Tiger mnyama, dream boy. Edo, the dream boy. Tiger mnyama. Dream boy, dream boy, dream boy, dream boy. Watoto mlizaliwa jumla wangapi? 18. 18. Eh. Ambao wote mlikuwa kwenye ile nyumba. Nyumba moja. Hakuna kupishana. Tumesoma darasa, yani wengine tulikuwa naingia darasa moja watatu. La, kama la kwanza. Wote nyumba tatu panakuwa na watoto wa darasa la kwanza watatu. Watatu wa mzee Sanga. Isipokuwa sasa ndio maana anasema kwa kweli walikuwa na feli. Yani shetani unajua akiingia mahali. Mtu ajitambui. Viatu sisi hatukuvijua. Kabisa. Mimi nimetembea mpaka la saba. Peku peku. Nakumbuka siku moja akawa amekuja Nyerere. Kwa ajili Makambako hiyo? Makete yua. Makete. Okay. Niko darasa saba. Sasa. Wanasema haya sherehe nini? Tunampokea rais. Amekuja Nyerere. Sasa inatakiwa tuvae viatu. Mimi niliazima tena manani yale mabuti ya mvua yale. Yamekatwa hivi juu huku ndio nikaazima kwa mtoto wa mchungaji. Ili kusudi uende kwa rais. Niende kwa rais nikaimbe. Nilikuwa naimba kwae. Ah, ulikuwa naimba kwae? Ugumu wa maisha alichangia baba au kawaida tu ya maisha, niambie hapo. Mimi naona sio kawaida ya maisha. Baba alichangia. Sio baba. Mwanamke, niseme hivi, mwanamke. Yani hapa mimi nazungumza kitu kimoja kwamba mama, unajua kwamba yule mtu ana mke wake. Unapoingia kuna vitu ambavyo unaingilia pale. Mama angejitambua asingeingia. Simlaumu kwa sababu alikuwa nje. Nakuelewa. Unapoingia unakumbana na vitu ambavyo vipo. Kwa familia yako ikienda na ile hali ya pale, usilaumu mtu. Uliingia mwenye pale. Kwa hiyo watu wako watakuwa na hali zile zile. Lakini Manessa, hii mifano ipo. Iko hai kabisa. Kwa nini wanawake wanarudia yale yale? Mimi ndo tatizo langu. Mimi nataka niseme upande wa Biblia. Nitazungumzia habari ya umbea. Hapo ndio chanzo. Yaani na maana Rebeka alipokuwa amegawa mtoto wake yule Yakobo, akasema dhambi ya wewe Yakobo. Leo Esau anaenda kutafuta chakula cha baba yake. Ameambiwa anapata nini? Baraka. Sasa na wewe nenda kwenye zizi kachukue, tuchinje, tudanganye. Ile ni elimu kutoka kwa nani? Kwa mama anataka mtoto anayemtaka afanikiwe, japokuwa kibiblia kulikuwa na makusudi. Kwa hiyo sasa wamama, unapoingia mahali tunatakiwa kuangalia, kujifunza na kuomba. Ndio maana kuna wachungaji, ndio maana yupo Mungu anatuambia tutembee katika njia za kweli. Tumeangamia kwa kosa maarifa, tumetumia akili zetu kutafuta maisha. Ndio maana leo tunateseka. Kwa hata mimi huwa nasema simlaumu mtu. Maisha haya niliamua mimi mwenyewe, nilikuwa nje. Ningekuwa nimeokoka njia yangu ikuwa nzuri. Kinachotuumiza tunaingia hatujaokoka, hatujui. Hata kama hujaokoka, maadili wengi hawana. Wanapoonywa hawasikii. Unaingia kwenye tatizo. Hivi wewe unafikiri kwamba baba alioa wote watatu hao alikuwa anakutana nao wapi? Mimi nikamuuliza mama, ulikutana na baba wapi? Akasema, alisema alikuja kijijini kwetu. Alikuwa anatafuta biashara akanitorosha. Sasa walikubaliana? Nimekuelewa. Ametoroka manake wazazi walikuwa wajui. Yale maisha nako kwenda kule kuna mazuri au mabaya. Mwanzo huu unakuaga hapo, tatizo linaanziaga hapo. Sasa si msichana anakuwa tayari amesha wasichana wengi akishafikia hatua fulani hawezi kusikiliza nyumbani. Nimekuelewa. Matokeo yake yanakuwa mabaya. Kama akitaka kwenda basi ataenda. Ataenda kilazima, lakini wale wazazi hawajaruhusu hapo. Kwa hiyo unapokwenda kule utakachokutana nacho mzazi hausiki, ila wewe umejiingiza mwenyewe. Kwa hiyo kule unakuta moto au baraka. Sasa ni nzuri sana kutoka na baraka. Ukijipeleka lazima umie. Maisha ya familia zile za wake watatu, umenifundisha jinsi mlivyokuwa mnaishi, watoto 18, shuleni kwa tabu, viatu hatujawahi kuvaa sisi. Hatukuwahi kuvaa viatu. Hata biashara zile zilikuwa ngumu, kipato kilikuwa kidogo. Mimi nakumbuka tukifika darasa la tano, tumeenda kubeba miwa kutoka pale Makete, unatembea asubuhi mpaka saa 12 umejitwisha kapu la matunda, yale matunda iseketili. Mapindi gesi. Kikapu nanua shilingi 20. Unabeba unatembea kutoka asubuhi, tukao tunatoka Makete pale tunaenda Bulongwa. Tunaenda kujitwisha matunda yale, tunakuja kuuza mjini. Ununue mwenyewe kalamu ili upate kalamu. Kalamu ya shuleni.
Sasa mimi tatizo la wazee wangu wa zamani, baba anaona kabisa tumefeli, viatu hatuna. Kwa nini tunangangania bado wanawake watu? Basi punguza baba, nifundishe kitu. Kuzeje wakati yule tayari ameshambana na yeye anataka kae hapo. Anasema tutabanana hapa. Yeye mwenyewe amesema nipende mimi. Na maana hata watoto watakaozaliwa ni lazima hawa wamama wapendane. Sasa ninachokumbuka mimi hasara zingine ambazo nilikuwa naziona mwenyewe hivi. Mm. Baba alikuwa anagawa mitaji. Kwa wamama wote wa ehe, anapasulisha mbao, akiuza, anampa huyu mtaji, huyu mtaji, huyu mtaji. Kinachotokea pale kuna mwingine anaenda sana. Mwingine nakumbuka siku moja akapika pombe. Hivyo pika pombe. Mmoja akaamka katia chumvi. Yupi? Bibi mkubwa huyo au mama? Hatujui nani aliyetia chumvi. Aliyepika nani? Alipika mama. Mama yako. Kuamka asubuhi yote imeharibika lakini imo chumvi. Chumvi nini? Common ilikuwa au kiambule? Nani ya ile ya ulezi na nini na wanasema msabe. Msabe. Ukiweka chumvi umeharibu. Ah, hiyo umeharibu. Akakosa hela. Mtaji umekufa. Anarudi anakaa chini. Pipa zima. Kwa hiyo yani wake watatu ndani yake lazima kuna vitu, ndio maana wakaambia ile ni sumu. Hasa aliyetia sumu ni nani? Mwenyewe. Ametia nani sasa? Ni mwenyewe baba aliyowaleta ndio kaweka sumu. Sasa sumu kaweka nani mama? Yeye ndio kawaleta. Mimi naona katika wale mmoja lazima anajimu kutibua huku. Nimekuelewa. Kana huyu ajui biashara. Utaona ana feli feli hivi. Mmoja lazima ana feli feli haendi sana. Mwingine anakuwa juu. Mwingine wa kawaida. Mwingine alafu pia kitu nilichojifunza kingine. Mwingine hawezi kufanya kazi. Atakuwa anaamka asubuhi mimi naumwa, wengine wanaenda fanya kazi wanaleta, yeye anaumwa tu. Ila sasa baada ya kufariki mzee, watu walipiga kazi. Ndio tulijua hapo. Tegemeo limeondoka. Tuliona wanafanya kazi, wana nguvu wote. Kwa hiyo pale kama walikuwa wanadeka deka si mzee yupo. Sasa waliokuwa wanadeka sana ni wale ambao walikuwa wanajisogeza sana. Baba alifariki mwaka gani? 87. Baba na mama alitangulia nani? 86. Mama yupo. Abi mkubwa yupo. Mama. Baba alifariki 86. Na sita. Niambie baada ya baba kufariki, nifundishe maisha ya pale kwenye familia wote watatu. Tuanzie hapo. Akina mama walijitegemea, walikuwa wanalima, walikuwa wanafanya biashara na wanatunza watoto. Alafu kitu kingine ambacho baba yule alisaidia kwa sehemu, yule bi mkubwa aliacha watoto wa kiume. Bi mkubwa wa kwanza. Ehe. Wangapi walikuwa? Walikuwa watatu. Kwa hiyo mkubwa yule akaambiwa baba alichoandika kwamba watoto wote na mali zote ni zenu. Kwa hiyo huyu mkubwa ikabidi achukue nyumba zote tatu. Mtoto mmoja mmoja walete huko Dar es Salaam. Akawafundisha vitu. Alikuwa mfanyabiashara. Huyo bro. Ehe. Baada ya kufariki yule kaka, mambo tena yakaharibika. Brother alifariki mwaka gani? Nini tatizo? Yule kaka aliugua tu asubuhi jioni akafariki. Hapa hapa da. Eh. Na alikuwa ameshajiwekeza vizuri da, kazi tunaendelea safi ilikuwa. Sio sana. Eh. Naye tuseme ilisumbua hiyo hali ya wanawake. Sisi familia yetu na matatizo gani? Na yeye alilisi akaochukua wamama wengi. Hebu nisimulie kuhusu Malemu bro kidogo. Alipofika da. Na alikuwa na wanawake wengi wengi. Kwa hiyo wa kuwasogeza au wa kuoa kabisa? Wa kuoa kabisa hamna. Yeye alikuwa anazaa na achana naye, anazaa na achana naye. Kwa hiyo wale watoto tuseme waliishi na wamama ambao tofauti tofauti. Wako vizuri. Kwa hiyo alipofariki hakukueleweka vizuri. Yaani hadi nguo za kaka yetu ile zirudi kwenye sulfate. Haiwezekani. Sikutani. Nini sababu? Sasa alizidiwa na wanawake. Wamemuelemea. Kwa hiyo hakukua na elimu nzuri hata kwa wale. Baadaye kila mtu akatawanyika namna ya kutafuta tafuta anavyojua. Alituachia watoto wangapi? Yule aliacha watoto wanne. Wa mama tofauti. Mama tofauti tofauti. Alikufa mwaka gani bro? Sikumbuki vizuri kwa. Ila kitambo. Kitambo kitambo. Baada ya brother kufariki tunaendeleaje? Ilikuwa 92. 92. Baada ya kaka kufa sasa? Kila mtu anajitegemea, kawa kivyake, wengine waliolewa. Wakawa naishi na familia zao. Kila mmoja. Kila mmoja. Mama. Akina mama mmoja alifariki mkubwa. Yule wa kwanza. Okay. Pale Makambako. Alizikwa Makambako. Bimdogo yule wa mwisho tumzungumzie kidogo alafu tunaenda kwa mama. Yule yupo. Sepetuka zake na yeye na maisha yake. Naye alizaa tena na mtu mwingine basi lakiwa pale nyumbani. Lakini familia yake kidogo ilikuwa nzuri. Walikuwa wanajiweza. Kukawa hamna shida vile. Watoto wake wawili walikuwa na uwezo lakini wamefariki. Mama Manesa na Manesa wake. Kwanza wako wangapi kwenye tumbo la Mama Manesa? Kwenye tumbo la mama alizaa 12. 12?
Emni hesabilie kwanza, unawakumbuka? Wadu ndugu zangu? Eh. Nawakumbuka. Wa kwanza alikuwa anaitwa Michael. Wa pili. Wa pili Christina. Wa tatu. Wa tatu alifariki akiwa mdogo nimemsahau. Mwingine alikuwa anaitwa Saloki. Wa nne huyo. Wa tano? Mimi wa tano. Wewe wa tano. Manesa wa sita. Wa sita alikuwa anaitwa Enea Sanga. Wa saba. Wa saba anaitwa Abiudi alifariki. Wa nane. Wa nane anaitwa Rida. Wa tisa Jafet. Kumi. Nimesahau mgeni nani. Anasahau majina siku nyingi mno. Wa 11. Unanionea kwanza mimi bibi. Kwa hiyo unajitahidi sana.